mheshimiwa gavana umeanza na kina mama. Wakati tulipokuwa tunalia sana, tunasema hatuna madawa, wamama wetu wakija kujifungua wanakwenda kununua maji ambayo yamewekwa kwa thermos, lakini tumeona hayo umeyafanya katika hospitali yetu. We are counting one blessing after the other. Leo hii tumezindua haya. Leo tumeweza kuzindua rasmi kwa mara ya kwanza hapa Kilifi County Hospital. Kituo cha kusafisha figo ambacho kuanzia leo kitakuwa kinatumia vitanda vitatu, lakini kama mwezi mmoja miwili ijayo utapata vitanda vingine 13, kwa hiyo utakuwa na vitanda 16. Sasa wale wagonjwa wa figo ambao walikuwa wanaenda mbali wanaweza kutibiwa hapa Kilifi badala ya kwenda Mombasa na Malindi. Vile vile kuna huduma ya NHIF ambayo inaandikishwa na akaunti yetu, ambao tumeandikisha tayari watu 8,000 na tuko na milioni 60 nyingine ya kuandikisha watu. Nawahimiza sana hasa wale wagonjwa wa figo waandikishwe ili wakija hospitali wapate nafuu ya kufanyiwa matibabu hayo bila kulipa chochote. Tumeanzisha store maalum ya madawa ya watu wetu hapa Kilifi, kwa sababu tumegundua tukapaleta madawa, lakini hospitali zetu zote karibu za kaunti ya Kilifi hazina mahali ya kuweka madawa. Mbali ya ambulensi hizi ambazo tumeanzisha leo, tuko na ambulensi moja itakuja wiki ijayo ya wagonjwa mahututi, na baada ya mwezi moja pia tutakuwa na nyingine 6 za kuingia mashinani za bafu. Leo tunafungua kitengo cha huduma za dharura katika kaunti yetu. Ni kaunti kidogo sana ambazo zimefaulu kufanya hivyo kama ziko. Huduma hii huwa sana sana inatolewa na vitengo kama hivyo lakini private. Lakini leo hii Kilifi County tumejikakamua kupitia kwa waziri wetu, kupitia kwa mstahiki gavana, tumenunua ambulances mpya. Hizi ambulances si magari tu. Mtayashuhudia kwamba ambulances hizi ziko na vifaa vile vinavyohitajika kusaidia mgonjwa hata yule mahututi wakati wote pahala popote katika kaunti yetu hii. Na hii sasa ni kitengo ambacho kitakuwa kiko nje ya hospitali. Lazima tuhakikisha kwamba katika warehouse yetu tumeweka madawa ya kutosha, na tunafanya hivyo ili kila wakati tutakuwa tuna distribute, tunasambaza haya madawa. Yule ambayo yamepungukiwa tunajua ni nani katika sehemu hii, katika zahanati gani, na tunachukua hapa tunapeleka kule. Na hicho kitengo cha emergency, hiyo ni muhimu sana, manake tulikuja tukaangalia kwa muda tukaona mambo yetu ya tunavyoshughulikia dharura sio hivyo inavyotakana kisasa. Kwa hivyo tukakaa chini, tukapanga, ndio tukaanzisha kitengo maalum ambacho kitakuwa kinaweza kushughulikia mtu aweze kupata matibabu ya dharura wakati akipata ajali, wakati ni mgonjwa katika hospitali zetu za chini na anahitaji kupelekwa katika hospitali zetu kuu, aweze kupelekwa haraka. Hiyo ni kitu ambayo tumeona tumesonga mbele within 1 year, ambao si kitu cha kawaida, sisi wenyewe hatuamini kama. Na kama tungelijua hivyo, basi tungelimchagua miaka 10 iliyopita ili tukapata haya maendeleo. Na pia hiyo warehouse imejaa madawa, tumeingia, tumeona, dawa zote ziko. Katika serikali iliyopita tulikuwa tukija hapa tukipata Panadol peke yake, lakini sasa hii tumepata madawa zote ziko. Kitaka dawa aina yoyote iko. Kwa hivyo kwa niaba ya wakazi wa Kilifi tunawashukuru, tunashukuru wafanyikazi wote wa hii hospitali, na tunamshukuru gavana wetu na wafanyikazi wake, na Mungu ambariki azidi kumzidishia. Amina. Ambulance zetu mnapiga round alafu mtarudi. Asante sana. Kwa sasa gavana wetu anazindua ambulance zetu. Sisi tunashukuru, manake ameweka kipaumbele katika mambo ya afya.